Mia wenu Boshi Abdi, karibu kwa habari kamili. Watoto tatu waliuawa jana mwendo wa saa 5, Ali Ibrahim Hassan, Said Ibrahim Hassan, nduguye Ali Ibrahim Hassan, na pia mjomba yao Sadam Ali, waliuawa jana mwendo wa saa 5 na idara ya usalama. Kufuatia kifo cha watoto hawa, wakazi wa Elram walifanya maandamano siku ya leo baada ya kupatwa na hamaki. Huko idara ya usalama walitupa vitu vya machozi kwa raia na pia risasi. Huko mtu mmoja kuripotiwa kufariki. Katika Kenya sasa, mauaji ya kiholela imekuwa desturi ya maisha ya wanaeram. Si nadra kusikia watu wametoweka katika njia za kutanisha, wasipatikane tena. Iwapo watapatikana, basi watakuwa wamewawa. Hali imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi, kifo cha wengi. Huko sauti ya Dana FM yanatangazia baadhi ya mauaji ya kiholela katika mtaa ya Elram. Usikose kujiunga nami mhanahabari wako mpekusi Boshi Madobi Abdi katika makala ya misho, makala ya kifo cha watoto hawa Elram.